Usiwe mtu wa kuiga na kuona kila kitu kinafaa kwa sababu tu wamefanya watu wengine. Just imagine kuna mtu sasa hivi ameingia hasara baada ya kujenga jengo linalovuja kwa gonga kubwa sana, kwa sababu aliona watu wanajenga hidden roof, wanajenga contemporary, basi naye akaingia kichwa kichwa bila kujua wale wanaojenga wana pesa za kufanya marekebisho na wana pesa za kufanya maboresho pale ambapo itatokea changamoto. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja, kama una budget ndogo ya ujenzi, basi usiwaze kutengeneza hidden roof ambayo itakupa hasara. Tengeneza kitu hichi ambacho ninakuonesha hapa. Na hili jengo lina urefu ni mita 10.3 na upana ni mita 9.8. Of course sio jengo kubwa sana, na jengo la kawaida mno, lakini ni jengo lenye vitu vyote vya msingi ambavyo vinaweza vikakufanya wewe uishi sehemu nzuri na uishi sehemu ambako inaleta maana, of course. Kwa sababu ndani humu kuna chumba kimoja ambacho ni self kikubwa sana, na pia kuna chumba ambacho ni single, choo cha public, jiko pamoja na sebule, lakini pia kuna sehemu ya kulia chakula. Hii ni dining area ambayo ni open kutokea sebuleni hapo. Kwa hiyo unapokuwa sebuleni umeweza kutenga kisehemu chako pale, either unaweza kutafuta namna ya kuweza kuweka zile mini counter bar, namaanisha kwamba zile counter ndogo kama ya bar, of course ile inakuwa ni sehemu ya kulia chakula. Hapo unapata msosi, baada hapo unaweza kukaa sehemu ambapo unaweza kukaa kupiga story 2-3, kushare idea mbalimbali na washikaji na familia, kuangalia TV na vitu vingine vyote vinafanyika hapo. Lakini pia ukiangalia jengo hili hapa, jengo linatumia jumla ya tofali 1700 peke yake, ambazo ni tofali za blocks. Lakini kama utatumia tofali za kuchoma katika usawa huo huo wa boma, utatumia jumla tofali za kuchoma 5000. Ndio, utatumia tofali za kuchoma 5000, lakini pia bati zake ni bati 30 za futi 10, ikiwa na jumla ya mbao za kenchi 70, kwa sababu mbao nyingi zinalala juu ya ukuta. Kwa hiyo haitatumia mbao nyingi sana, isipokuwa tu mbao zilizotajwa hapa zitakuwa ni zile ambazo zinaenda kulala kwenye ukuta moja kwa moja, na zingine za kutengeneza efficiency, kwa zile ambazo zitakazokuwa zinalala juu ya ukuta zisiweze kutegemea tu ukuta peke yake, nazo pia ziweze kujitegemea, kwa zitatengeneza kitu kama cha engo ya V kuweza kutengeneza bati pia liweze kuwa katika shape yake asili. Sasa hayo ni material ambayo naweza kutajia hapo, lakini material mengi sana ambayo yanatumika kwenye ujenzi, isipokuwa hayo ndio material ya uhakika pekee ambayo yatategemeana sana na vipimo vilivyowekwa kwenye ramani, lakini pia na maelekezo yote ambayo yapo kwenye ramani hiyo hapo. Nikwambie tu kwamba unapotazama video hii, basi jua video 25 tayari zimekwisha kuwa uploaded huko YouTube na mitandao mingine ambayo tuna post video, kwa maana Facebook na TikTok. Lakini kama ndo mara ya kwanza unatazama video hii, basi hakikisha unaenda YouTube na una subscribe, kwa sababu ukisha subscribe video nyingi sana zitakazokuwa zinatengenezwa zitakuwa zinakukuta huko. Kwa hiyo video zikikuta huko, wewe cha kufanya ni kutazama tu. Na hapa sasa hivi unaweza ukaenda kule ukaanza kuangalia ramani ambayo utakuwa utaiweza. Kikubwa, angalia kile ambacho unakiweza. Usije kaangalia kitu ambacho wewe umekipenda ikiwa uwezo wako unaweza kukaa huko chini hapo. Wengi wamefanya hivyo na wamefeli, kwa sababu unaweza ukajikuta unafanya kitu ambacho wewe uwezo wako bado haujafikia. Na mwisho siku waga inakuja kuwa hasara, kwa sababu uwezo kwa kikamilisha kuitengeneza kwa namna ambayo wewe unataka. Kwa hiyo ni vyema ukaangalia kile ambacho unachokiweza. Ndio maana nimeweza kukuletea suluhisho la nyumba zinazovuja. Kabla hujafikiria kutengeneza hidden roof au contemporary, basi waza kutengeneza jengo la namna hii ambayo nimekuletea hapa. Najua utakuja kunishukuru baadaye, na utakuja kuona namna gani ambavyo inawezekana kuna ujenzi, kwa sababu kile ambacho unakiwaza na unataka kukifanya ni kile ambacho wewe kipo ndani ya uwezo wako, na unahisi kabisa hichi nina uwezo ukikamilisha. Picha za muonekano wa jengo hili hapa ndivyo kama ambavyo unaweza kuziona hapa. Sawa, karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Unaweza kuendelea kuenjoy kutazama picha za muonekano wa jengo hili hapa. Hapa cha kuonesha kila upande. Sawa, kila upande ndio. Tuendelee kuenjoy hapa kwa kutazama picha hizi hapa. Kuchu sochi kebula hoga tumni Ipe aritu tula hoga tumni Umepigaje hapo?